بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رب ما في الوجود سواك رب يعبد كلا ولا مولى هناك فيقصد يا من له عنت الوجوه بأسرها رغبا وكل الكائنات توحد ويا رسول الله جعلت حياتك للزمان ربيعا ومشى بشيرك في النهار مذيعا الله أكبر حين بشر قائلا وهب الإله إلى الأنام شفيعا Ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Adam Yusuf Munyepingu, ni shekhe wa wilaya ya Ilala, lakini pia ni mjumbe katika kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kukaribisheni katika ukurasa huu mpya wa Sadaka Network. Katika ukurasa huu utakapojiunga, nitakutunukia vyeti mbalimbali ambavyo unaweza ukavipata katika ukurasa huu, vyeti ambavyo vitakupa mwongozo katika mambo tofauti. Tutambue ya kwamba hakuna kitu utakachoweza kufikia katika ukomo wake bila kujiwekea malengo. Na hata Mungu katika kutuweka ndani ya dunia hii basi ana malengo maalum. Kwa maana hiyo, vyeti hivi utakavyoweza kuvipata vitakusaidia katika kutimiza malengo yako. Utapata vyeti vya hikma, busara, amani, upendo na namna gani unaweza ukadumisha mahusiano yako wewe hata na familia yako. Utakapojiunga na ukurasa huu mengi mazuri utayapata na insha Allahu Taala itakuwa kama kielelezo na muongozo tosha utakaoweza kukuongoza wewe pamoja na familia yako. Ukijiunga katika ukurasa huu utapata maelekezo ya namna gani unaweza ukapakua na kuweza kupata vyeti hivyo, na kutakuwa na maelekezo maalum ambayo yatakuwa yanakujenga wewe na kukupa hamu ya kuweza kupata huo muongozo mara kwa mara. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tudumishe amani ya mkoa wetu, tudumishe amani ya nchi yetu, ili tuweze kuishi katika mazingira haya mazuri na ya amani. Mwenyezi Mungu ametutunukia tunu hii ya amani, basi na sisi tuipokee na tuendelee kuienzi kwa sura kama hiyo. Na hatuwezi kudumisha hayo kama hatutakuwa pamoja tukajengeana mahusiano mazuri kama alivyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni sana katika ukurasa huu ili tujenge mahusiano yetu yaliyo mazuri. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadaka Network, njia pekee ya kukuwezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za dini yako.